Mwaze, niko hapa na Steve Moro Wanjiro kutoka kule upande wa Kadiani. Huyu jamaa ametutembelea kutoka kule Kadiani. Kadiani si mbali. Ukitoka hapa utapanda matatu kama nne. Tuseme uko karantina, wewe wa karantina, alafu wewe mahali unaitwa Kiangoma. Ukitoka Kiangoma, wapate Kiangai. Ukifika hapo mahali wanazamanga, Kiwese. Huko ndio. Huko ndio kwao. Na wazee ni holiday, watoto wako nyumbani, na kwa hivyo pia unscripted, kumaanisha ya kwamba tunatambua watoto wako nyumbani. Na ahora go tulikuwa na conversation na jamaa anaitwa Eko Eduro, kijana kutoka kule Eko kutoka North Africa, yeah? Kijana ametuambia tuzijana huko kuna njaa kule Turkana, anasema huko kuna mabata, kuna mafuta. Na sasa kwa sababu kuna mafuta, we were talking about the young people, yeah, and how what is going on in our country. And more so, like Kipia and Anyuki specifically, you find that the young people are giving up very easily. And I don't know what is happening. For example, I always say, and someone was telling me that like Kipia, Anyuki is a big place. Anyuki is a very small town. To lose 4 young people on suicide, Anyuki is a very small town. So I was wondering, what is happening? Tomorrow we have a walk for mental health awareness. But what is happening to our society such that gonna steal that the young people have lost hope to an extent of committing suicide in a small town like Kawas, 4 people in a month. Njero Karibu, and so what is your view on this? Thank you so much. Mm-hmm. There's one quote that was said by a young girl. Right. Here in our school, and before I say the young, I say the quote, I'd like to wish the candidates of Makerere Baptist School success as they sit, and all the other students watching us from around, right, including your St. Christopher School, yeah, my St. Christopher School, best school, yes, your best school. So tunawaombea na kuwatakia kila la heri. Tunawaombea kila la heri. Yes, so these young girls say, right, I have given them an opportunity. Ndio mtakiyo ni wa wasimame tu waweze kosa kitu ya kusema. Right. And you know what these girls say? I will say my life stops, mm-hmm, my life ends, mm-hmm, when there is no hope. Yes. Maisha inaisha, yani inaisha, time hakuna hope, life ends when there is no hope. Kama leo mtoto hivi na kama by the way there is Kristo, mm-hmm, but sometimes all you have is hope, right? All you can hold on to is hope, mm-hmm, as in kenye na kufanya unaoga unarudi soko ni hope, right, that things will be better, mm-hmm, kenye na kufanya unapeleka hizo makaratasi kuapply tena ni hope, mm-hmm, that umezaidiwa hiyo interview. Right. So sazile manze umefika point unaona manze hakuna tumaini. Mm. Then hapo kwenye mbore mengine. Right. Time unaona ni kama huwezi pendeka tena. Mm. Time unaona ni kama there can never be anything better. Right. Can happen. Mm-hmm. Hapo ndio mbore inaanza. Right. And mina shukuru Mungu because I am of a household of faith. Right. And I know that manze, I hope for things, mm-hmm, greater things, even, mm-hmm, in the future, mm-hmm, that God has promised, mm-hmm, for you. Right. So in and that your hope, mm-hmm, that even when things are not working here, right, His word says that He worketh all things together for my good. Mm-hmm. So even when it does not look like good, right, it does not mean that He has stopped working, uh-huh, things together for, uh-huh, my good. Uh-huh. They are still working. He's still working. He's still working. Right. Even when I do not see it, mm-hmm, even when He's taking me through those seasons, mm-hmm, yes, I know that He's still working. Right. So that one gives me a lot of hope, mm-hmm, and I think spirituality is something also that is missing, uh-huh, in our young people. Couple of years spirituality, because I will use them in the foundation. Yes, kila kitu. Yes, yes. When you mentioned of hope, yes, maybe see, I'm not thinking anymore. I think above all, okay, above all hope,
Kwa sababu mimi nimeshituna hope. Hata nili join MKBC like 2009. Yes. I was in the virgin of the to just keeping hope alive. Yani, to keep hope alive. Kwa sababu hakuna kitu kingine iko, hakuna doo, hakuna mzazi, hakukusaidia, hakuna connection. Yeah. You know, unajua kwa life kuna vitu mingi usema. Kuna connection, kuna watu wanakuanga na doo, na kuna hiyo unasikianga influence. This corner, any of those ones. Hakuna influence, hakuna doo, na hakuna connection. Kenye tu unabaki nacho ni God. Na hiyo, Angoli yako, asiku wani atakuja pia sori ya. Sidi vile kunaenda, lakini naona da yako na jina kufanyia manikona nizuduga wa kila kitu kosa. Mina wakaa kila kitu kosa. Na fili wala wako kule wata ina wanaza kutuambia, sidi vile kunaendelea. Mtu anaza komenta. Mtu anaza komenta kwa tuambia, but more often than not. Yes. Ni kenye, najua ni kwamba, at the end of the day, hope you are. Hope ndio vijana wetu wengi wanakosa. That tuko na leo. Mimi kuna kitu sema still hope. Yes. Naweza kosa jali kwa nyumba sahi. Yeah. Lakini kama niko na kadishi. Manzi. Za kumanga leo. Yeah. Na at least hiyo nyumba inafungwa. That is enough. You know, unaendelea kukula na unaenda. Nafikiri kuna kanoma. Kuna sama wafladi, obviously, is a quit. Lakini mimi naona bado tuko live, I don't know what will happen. I think the director anasema tuko sawa pia. So cheki, yani I don't, yes, kuna time unafikanga wewe uko na stress na kuna time unafika unaona yes hapa ndio mwisho. But the question me, mazika uko na kabishi, kama uko na space ya kulala. There is no reason of losing hope. Sasa unaweza ingia juu kuna solo uko umetaja spirituality. So You know, kusaidia, acknowledging that there is a higher power behind everything that is happening. Mm. Na najua watu hapa nje, right. Wanasema hakuna Mungu, but hawajadevelop pia relationship na yeye. Right. Wanaona ni kama pande ingine ni utiaji, wanakaa kakuja kukaziwa. Right. But it is the opposite. Mm. It is all a choice. Right. It is all a choice. And in any relationship, right. You have to give something. Mm. But actually, on this other side, you find that most of it has been given for us. Right. And you see God, a God who is going out of his way to take care of you. Mm. We're not beating prosperity. Right. Mm. God is faithful. Right. The fact that unapitia suffering, the fact that anakuwa lao, unapitia vitu zingine. Mm. Kitu ya kwanza inaweza kuwa manzini tu hata yeye ni make choices mbaya. Mm. Ukiwa wales ulikuwa tunachapwa. Yeah. Na ndio ilikuwa consequence ya choices tulimake mbaya. Mm. So anaweza lao saa zingine ma vitu zingine zikukamie juu ya ngori yako. Mm. But again, kuna zingine zitakaa juu ya character development yako. Right. Anataka kukujenga. Mm. So that one is also in the picture. Right. So we have to rest in his promise that he anafanya kazi. Mm. So when that is missing, also in a changia. Mm-hmm. But then even to those who are still not spiritual and probably they are considering at any given time. Right. Mtu anajiambianga time ataokoka. Yeah. Wengine wanasemanga ni wakitaya. Wengine atakokoa death bed yake. wakati ataoa. Unajua. So kila mtu anakuwa na hiyo plan. Kuna kitu funny. But mapema ndio best one. Mapema ndio best. Kuna kusidisht. Kuna mwimbaji mmoja wa secular. Alisema yeye. Atakunywa pombe iishe. Iishe completely. No, that kind of perspective, the secular perspective, yeah, no, even you sometimes in a tuangusha. Yeah, now find then konini young people there. You see, sijui kama ni kudanganywa, our young people wamedanganywa in the past na mambo ya chat, ama ni generation imepotua ileki. Because mimi najua nili have fun sana when I was growing up. Na hakukuwa ati kusema tika saa hizi vijana wanasema chat si fun. No. Yeah. Like I was telling same in the morning. Yeah. That kuna pasi niliuliza juzi sikampata jina tu. Within our fellowship katika ministry on Kenya. Yeah. Nikamuuliza what are you doing in your chat? Yeah.
for the with the young people. We are trying to use our budget. You know, but my question was not that. My question was, what are you doing to, you know, at least to help them come into church? Because I'm saying, Sanana, they don't have to church Sunday. So, but how do we debunk, you know, as we battle to Kenya over depression and stress? For some people, who would be a peer kuna maniate, those other people who could skill their own thinking or skill their neno, peer make a lot of difference. And I say, my the church is boring. How do we debunk that? How do we debunk that? Hey, was it for God? And you guys are so boring. No, you know what their God, what their God, he called alive. Right, which is alive. And this is our their God. It has the ability to change you. Right. It has the ability to encourage you. Teach, right. All these things in one. So, in as a tolerable hapa, don't as a skill may encourage you. Mean as a skill in the rebuke you. Mean up on as a skill with our counsel. So, that is the one I'm for. Right. And it is able to do all those things. If only we are open right. to sit still and listen. Mm. But PMIO, we are not naive of the fact that youth are vibrant, they are working on moving. Right. So, it is. Important that we make the church a place that they can go to. Right. Now, a balance has to be stricken between these two. Right. Because you don't want Utaki church to become a busy hangout, as in funky. Yeah. That is not the point. Exactly. But kama avenue kama hii yetu tuko na court ya basketball. Right. Mseleza kama hapa hivina talents zake. And then we have an avenue of sharing. Right. Tunaweza organize vitu kama ma hike. Tunaenda tunatembea tunasikia fit swimo. And at the same time we have an avenue of sharing. Right. So it is just the people trusting the process and coming. Because hakuna mahali nimesoma kwa word ati wa Kristo afai kuswimu. Right. The fact that when in Christ I manage to raise it in life. Right. So we can even go on a road trip. Mm. Why not? Why not? As a people on a road trip, it's nice. Right. Not to share. Mm. And even in the conversations. Right. I like it with Christians. Even to kiongea hivi, hatukosagi wadi ya God comes up on nani. Even subconsciously. Like. In a come to. Other it might not even be directly quoting. All things happen for good. You have not quoted, but you have just paraphrased. Yes. Na kila mtu anajua ni Kristo anajua hiyo. Hiyo ni Romans 8:28. No. So, kuna story ya job, kuna story ya opportunities. Yes. I don't know how. Okay. As a professional, tunasema. Kuna the underlying causes in sana is depression. Yeah. Now one of them, yes, kukosa job inaweza inaweza cause. Na unakuta ya kwamba hii ni kama ndio hasa like here in Ethiopia na hii in UK. It is like the main cause. Of course, not the main cause per se, because you find that even the people who have committed suicide, the people who are depressed, some of them are even working, work on a job or attack or whatever. So. What do you think about Kusabu? Kuna nakumbuka sisi. Our generation. Mambo ya kuvolunteer. Mimi nakumbuka hii ofisi tumeketi kwa you know, unajua. Hata nilikati hapa na kuvolunteer 9 months. Of course nilikuwa na job na nilikuwa na place ya kula. Yes. But unakuta young people they wameka dough mbele sana, wameka pesa mbele sana. Such that even ukiambia young person akuja volunteer, akuja fanye voluntary work, na hapo ndio opportunity inaweza kutoka, unakuwa unasema zii weo. So for example, kama hata hii man leo tunafanya hapa. No, we are not being paid by anyone. Yes. Kuambia young people akuje, young person akuje, alan, ajue vile hii set inafanywa. So that another day when you have work, you can even call them and come help you set. Yeah. Then akumbuka, sitake na kupatia na story yangu tu, that is a story for another day. Nafikiri utakuja kusikiliza story yangu. Kwa sore no mimi hoki no all those things that I've done. But ya kumbuka unaniuzia yeye hata unaniuzia. Unajua yangu kwa hata elewa kulikuwa na cash scratch. Although sasa siku hizi kuna cash scratch bado ziko.
So what do you say as we close this conversation, we'll come back another day. Sorry, kusema as a young person, yeah. Hakuna job na hata ku volunteer inakuwa tricky. Yes. Mm. What do you say? Sasa, job then nilikuwa tumesema before. Right. Hustle. Mm-hmm. But sometimes you sit and look. Right. Kitambo tulikuwa tumeambiwa, and I'm not discrediting schools or tertiary institutions. Kitambo tulikuwa tumeambiwa manze usiposoma utakula shida. But that is not the case. Right. We have seen examples in our society here. Right. People who are hardworking, who are profiteering, right, and people who are diligent in their work, who have made it. Who have made it in life, right, and are successful. Mm-hmm. Na ukiangalia jobs zenye anafanya, sometimes ni job hata wezi taka ku young people, wezi taka ku associate na right. Ni job chafu, ni job iko na image tricky, right. Ama perception tofauti. So, unapata wase yangu kuna majobs zenye wanataka kufanya. Ama white collar jobs. Yeah, exactly. Ama anakuambia na mina fanya na job ya online. Right. Unajua, as in, just so it sounds good. Nana kuna wasi wame make it na online work. Right. But it's a process. Mm. Na hiyo ndio wasewa tambui. Yeah. It's a process. Right. Si rahisi. Mm. That is all they're not saying. Okay. It's not easy. Mm. But, mina najua even of somebody who has volunteered. Actually, leta alikuwa ameenda internship. Mm-hmm. Mahali, uh-huh. Ya napiga intern, uh-huh. Mtu anaretire mahali ana intern, uh-huh. Na ya napata job, uh-huh. Na yo story inaisha hivyo, uh-huh. Unaona, uh-huh. Ya napata job, hata hajamaliza shule, uh-huh. Unacheck, right. Uh-huh. So, inakuwa ni hivyo, na yo story inakafunga, right. Job manze, uh-huh. Usichague works, uh-huh. Usichague works, right. And mimi najua my young people manze, unakaa kwa nyumba tu unajiambia wewe hakuna kazi. Right. At the end of the day, mm-hmm. Wewe ndio uta, if you're living by yourself, right, wewe ndio utajua kile utakula. Right. Na kama unaishi na wazazi, fortunately, yes. Uko sawa. For some of us, we do not have that privilege. Right. As in, lazima hii kitu iwork. Mm. Ni isipo work, lazima iwork. Isipo work, hukuli. Isipo work, yani uko vibaya. So you had to just push. And I think, for some of them, hawana hiyo ni. Hawana hiyo privilege ya ku play. Wakona hiyo privilege ya ku play around. Right. So, toki manze usichangue wera. Wachana na perception ya watu. At the end of the day ni wewe. At the end of the day ni wewe. Na ni life yako. Now, I think also, the inverted priorities here for our young people, yes, they have so many inverted priorities. For example, yeah. At times, unangalia, what do you need right now? Yes. Kusema kasa hizi sinikona nguo. Yes. Sihitaji nguo sahi. Yes. Nahitaji chakula ya kukula, tuseme nahitaji dina. Sino? So, nazima nijulize as a person, what do I need? What do I need? Nahitaji kitu ya kukula ama nahitaji nguo. So it is also very, very important. Yes. Kwetu as the young people, yes, of this nation, yes, unangalia what do you need right now? Because yes, na Patrick anasema great conversation. Thank you so much, Patrick, for listening. Yes. Na tunashukuru sana nimeona pia Kendi Mothomi anasikiza akiwa kule America. Yes. Na naona pia Esther Theuri na naona pia Monica Njeri. Yes. You look. You see, what do you need right now? Is it a car? Is it kupomeva suti kama Musa? I don't think so. Not really. Unahitaji food, shelter, and clothing. Yes, yes. More often than not, yes, these are the things that you need. Basically, like you find that young people anangalia Musa, kwa sababu Musa kuna kamera mzuri. Hiyo ndio mimi ninataka. Na hujui for how long Musa amekuwa, akifanya job ndio anaweza kupata hiyo kamera. So what I think is that you're very right. Yes. But also the young people of our nation needs to ask themselves, what is my priority as an individual? Yes. For example, you see, sometimes people, na najua wengine wanatusikiza hapa, wako na experience that wewe unapitia ati kwa wazazi ati kuna wazazi wanaku
sisi ni wale wa kuamka ujui mzazi au kabila nimekwambia una connection au una do. So it is you and your God. Ni hope peke yake. Sometimes young people wanapotuangalia wanafikiria sisi ni kama tumekuwa hatch. Sisi hatukuzaliwa. You know, hata sisi tulizaliwa tumepitia hizo mashida. Na sometimes si ati ni wira hakuna. Jitume. Jitume. Nikujituma. Nikujituma. Mimi most of the people still. There was not a wengine hawatajua. Hadi mimi nimefanya mjei. Mimi nimefanya mjengo na nilikuwa natoka place inaitwa Dumberi. Not Dumberi, kwa inaitwa pale kunaitwa Thome sahi. Thome Estate. Unaenda na huko chini na huko chini karibu. Hadi sasa ufike kwa 44 na huko chini. Kutafuta wera na utaenda by foot na utarudi by foot jioni na ni one feed umeenda kutafuta. Na umekula bado hiyo pesa. Hii one feed so mama chapo amekuja amekula chapo nne. Mama kunywa uji. So kwa job lazima udishi. Na kafoti kadhaa lazima ukule. So anyway me I got cow with you man. Ni kujituma. Yaani live like yani ni kama ndio yako ya mwisho. As in ni that hope is good, right? But as we are waiting, what are you doing? Right. Are you sitting there in your pool of misery and sorrow? Are you languishing over your current state? Right. Unajua watu okay wanasema na Mungu saidia wenye anajisaidia, but it's not true. But what they're trying to say is do something. Yeah. Unajua, what are you bringing on the same thing? Tulikuwa tumetaja story ya wasea mayai. Right. Na wasewa kahawa. Wasewa kwa job. Wako. Wera mbaya. Hey, juu. One of the facts is this. Right. Lazima wasewa tabisha. Right. Maka major aliandika song ya msewa mayai. Yeah. Ni wasewa kwa job. Right. Wako job and they're making money. Mm-hmm. Wako hapo, umetulia, unasema, oh, nienda nikutane na boy wangu hapa pia nipate ninauza kahawa. Yeah. Atasema nini, atanifikiriaje. Uh-huh. Lakini acha nikuambie, right. If you don't learn from the advice that we are giving, life nayo itakuvunja. Right. When you get to other levels of responsibility, sasa utajipeleka bila kuambiwa na mtu. Kabisa. When now you have a dependent who's looking at you, bro, hautakuwa unaambiwa. Right. So why wait? Hakuna haja ya kumwambia. Why wait? Juu saizi uko peke yako una struggle peke yako unataka kujiua, ati wewe kijana unataka kujiua, ati na uko peke yako saa hii. Mama. In case Mungu akusaidia kuokoe, ile siku utapata responsibility upata wife na watoto hii, utakimbia. That's hiyo basi hata perhaps, I think that is why. Actually people are even hurting children with their wives. Yeah. You find that, you know, mwanaume tu anaamka, na hizi cases sana sana ni kwa mwanaume. Mwanaume anaamka, ana hurt wife, anaua bibi na anaua watoto. By the way, I will never understand. Sasa venye umetaja hivyo, you know, kama unajishindwa saa hizi responsibility zako ukuwa peke yako saa hii. No, na mimi usema kukosa wera. It's not the end of the road. Exactly. You see end of life. Exactly. Kama jana kuna jeshi yangu mmoja anajua anasikiza hapa. Aliniandikia. Aliniandikia kwa hiyo kwa ananiambia amefika mwisho. Akaambia bro, ijafika mwisho. Hebu tafuta, fanya hivi. Kenya utapata haraka kajobu kameanguka. You know, ulikuwa na job, duka imeanguka, nini, uko na mdogo mdogo. One of the things that you should not do ni kujifanya wewe ni wa profile ya high. Rudi chini, pata mjei, pata 500 kwanza familia ikule. Familia ikishakula, watu waseme ulienda mjei, ni sawa, familia isha. Then kesi baadaye. Wanasema na si wao wanakuletea kwa nyumba. Absolutely. It's not being rude, but wachana na expectation ya society. Right. At the end of the day, wewe. Na unajua seasons, let's not confuse seasons for permanence. Right. It's a period, period. Ata kwangi mchana kila time. Right. Kuna kwa mchana, kuna kwa usiku. Kuna nyesha, kuna wakajua. So there are seasons. Ata ukifanyeo kwenye mafanya saa hii. Hata kama ni hiyo mjei unapiga. Right. Ili ni yanga mjei. Na si story ya motivational speakers. Na yeah, yeah. Sana sema kwa ya yanga mjei na nyama kuna. Oh, no fun. Hiyo siyo story. Lakini. Si story yako kufanya uzidurumia maa. Zii. Mjei yangu ya kwanza manjani na nikapigwa kidole. Yani siku ya kwanza. Sura shino unarudi nyumbani ama unafanya nini. Nilifunga na karatasi. Funga na karatasi ya nikaendelea. Walai nilikuwa mbaya. But anyway. Ni unajituma tu. Yani like there is no tomorrow. Right. We are men. And the fact that we are men, due to not giving them a boy to do our copy bias, right. And looking at our statistics and looking at our
haimaanishi usijibonge. Right. The fact that you're a man, mm-hmm. I think we also need to go back to the basics. Right. Who the people you're calling your friends, mm-hmm. are they really your friends? How many women do you have marafiki zako? Do they even know that they are your friends? I know. Yeah. Eh, unajua siku hizi ninaonanga watu bana wanafanya tu vitu alafu wanaenda wanaulizana kwa wi. Na labda hata mlaishi pamoja. Sasa huyo mzee, usio kwa na boy unasemanga ni best yako na anaweza enda kuuliza by the scene ma boy kweli. Ah, sisi ni ma clubmates, sisi zuru ndo tunakwenda pamoja. So, do people you're calling your friends? Are they really your friends? Ni mtu unaweza enda utapie ngoli yako zako elewe. Kama jana kuna mambo tulikuwa na wao hapa hivi. Na ni tukashia. Tukashia juu. Manze lazima tu kuwe na wasee unaweza endea uwachapie. Right. Uwachapie. Because this life was not made for us to live alone. Right. Hata God alisema. And even if you look at it from another perspective. Wasee wakitaka kukutesa jela, wanaenda na kupiga solitary. Kabisa, ndio hiyo. Hawoni nje, hawoni miti, hawoni jua, hawoni nini. Right. Ni wewe na hizo maukuta. My friend ukipigwa 30 days hapo, ukitoka hakuna kitu utakuwa umesema. Unaona? Solitary. So it's not good. Right. It's not good kujiwekea ngapi vitu sipoa. Right. Siku zenye zitalipuka ndio inakuwa ngumu. Find a friend. Right. Find a friend utakuwa unaongea naye. Hata kabisa wanasema kuna friend, they are not friends, they're just acquaintances. Kwa sababu pia mimi nafikiri siku hizi friends are overrated. You see, na kuna kitu mimi usema na itazungia tena na watu, many people don't agree with this one. You see, Steve, and you're God forbid, in order to take an example, if someone is my friend and they die, then I let rest in peace. Then you say, at rest in peace, my friend. Then the second comment you know is that this was my friend, what happened? You see, you should not ask on social media. Yes. If I am your friend, I know your wife. I can, if I see here Steve is in Gori, nitaenda niulize, Anita niulize, bibi yako niulize, ati amefanya nini, you know. Na badala ya kuuliza kwa Facebook, naweza uliza kwa, naweza kwenda kuuliza. Kwa hivyo, mtu kama ni rafiki yako na anasema yeye ni rafiki yako. Yes. I don't think, you know, Kuna difference ya friends and acquaintances. Kwa hivyo wewe young person kuwa pale nje, lazima ujiulize, still ni best yangu ama ni just an acquaintance? Is it a person that I know? You see, me by the way, and this one, I'm sorry to say, me, the best friends I have, they were strangers. Yeah. Wale ma strangers, unakuta ma strangers, yeah. You know, juzi nilikuwa na kanoma flani kahosi. Unakuta wale watu wamenisaidia. Hata wengine walinisaidia mpaka bila pesa, unakuta uko na something that was supposed to be bila bill like of 40,000-50,000. Mtu anakusaidia unakuta inarudi bill ya 10,000 au you know, because those, and they are total strangers, watu ambao hawajui. Na wale kwa pesa zako ukimwambia uko mgonjwa, ndio wale wanaelekea kwa kunirudishia message. So, na those ndio una, those are the people that bank. Na ulikuwa unataka sasa umwambie ndio at least in case of anything ajue wewe uko. So, ni vizuri pia young people as we conclude, because hii ni unscripted, we have not even scripted what to say. Young people lazima ujue, huyu ni rafiki, huyu si rafiki. Because I think that is where the stress is coming from. Kwa sababu mimi nakuchukua wewe Steve kama mwisho yangu, nakuchukua, lakini nikishare mambo yangu na wewe, you don't even care. Na kwa mimi Steve sina kitu ya kukula, unanirutia. You know, but wewe Steve kama rafiki yangu, kinye nikitoka kitu ya kukula, I should not be. Afadhali ni ile kaume kwa nyumba ni kuambia atoa sauta. Ah, yeye. Unasema kukufa. Okay. Oh, hey. Afadhali ni kuambie Steve tu hivi mimi sina pesa za kukupea lakini kuna food nimepika. Si unaweza kama ama hata unamtumia. Welcome to kule. Juu kafiti kala kako nikaanza niko na kafiti kanaanza boda ukule uende home. So lakini kuna mtu anakublutik then wakati umededi nasema rest in peace my friend then naandika hapo chini what happened. At the same time, please don't have it. Sima ngayewe kama ya kusebe nile yaka mwisho kwa vijana. Because hii ni unscripted, na tunasema hivi kwa sababu kesho pia tuko na walk. Yes. Na hii walk will be one of the people who will participating. Na ni ya mental health. Yes, atutaki kuwa ignorant that there are so many conditions that people can either be born with, zingine ni genetics,
zingine kuna issues labda you lost a loved one, yeah. You lost a job, na hizo vitu zinaweza kukuta as people, but you're saying even hizo vitu zote zikitukuta, kwanza tujielewe sisi ni akina nani. Kuna kitu marefu wanasema, jijue, unasema ngaje, jijue, jitunze, jipende. So as a person, if you don't do that, the Bible says love your neighbor. You know what the second part says? As yourself. So if you don't love yourself as a person, if you love yourself, you're not going to hurt yourself, neither are you going to hurt others. And thereafter, you can be able to serve your neighbor. Lakini, wewe, ukika hapo, makazi yako ni kuangalia watu. So there we are, your camera. So I'm here, my boy, mm-hmm. Now these conversations are just starting. Actually, these are scripted. We did not even plan what to say. And that is why, how it will be. Most of like it here unscripted. Yes. Go ahead. So, it is not over until it is over. Mm. God gave me that life. Right. Don't take it. Mm. You do not have the power. Right. So to take it. Even if you do, that doesn't give you the right to take it. Mm. That might sound tough, but God didn't give you life. Mm. Right. And that you are upon a plan for the man and says, right, upon a plan for the person. But then, as a Jitum, Jitumbe, like, there's not one. Jitumbe. Come on, you're volunteering. Come on, you're works. Usichague job. Usichague job. We're fanya kenye iko. Come on, the job of a partner. Come on, a chezwa. Huyo hakuwa wako, unajua, kama unachezwa, huyo hakuwa wako, na kama wewe unachezana, wachana na mwenye unacheza. Right. Eh, wacheni kuwasiliana time. Relationships are not what we have made them to be. Right. Na probably now when you jump to the next stage, ndio utakuja kukua, it's too late. Venye niko nafanya mademo yenyewe. Right. Haikutokangi, haikutokangi, you still bring your baggage. Like it takes a toll on you, right. When you get to the second stage. So my friends, ishini vizuri na wenzako, find true friends that can stand with you, share, jibonge, na ushileni yako mtu wako. Kama God ameamua utaamoka, utaamoka. Kabisa. Na hata nikiuzanga tu strong yangu na Mungu ameamua nitaamoka, nitaamoka. True. Mungu ameamua hautaomoka hata uzungaze hata ukuwe una limo ya kufatu maskini hautawahi iona. Right. So anyway, cheza tu leni yako na ningewa encourage to tafuta place ya God, because when all hope is lost, at least we have the hope in Christ. Right. So Mungu awabariki and thank you for watching us. Thank you so much. Sisi tumekuwa na Unscripted with Musa. No script, just talking issues of life. Good day, and God bless.